mcjamspromos.co. Fresh out, exclusive. Yo. Yo. Wakambani shinga kabunga. So nista mwene price. Depu shaka stomo is right. 240 pamera ni 20. Mwalungu tuwa leshita zalola niedidine winja batikale. Era leshita wanchoshe kishpango bunga ineshita shave. Nga sale tuulechita shinga. Nga iwole mwona tine shinga. Ata so watampa mazetu. Senda staka shitama potato. Problem la chika dipenji. Fili kyo sometimes show PNG. Oke nga imwe babi efu atiristi. Muno muri CTF. Mama zambia imula laba wangu. Fitu mamishitilo wingi ba. Pinche watch the finger to the so next time I'm gonna watch the body. Don't wanna watch the malot. La body is the empower my youth. I'm a hospital, long body goodile. Body nan kwa ingi shabba my nezi. I'm a school chak kwa wa goodile. Haka inda ingi shabba my teacher. Ama kota muli lungu ba alefora. Na nomba wa chiri wana nyobora. Haka inda usha my speech. Na leo mfatu kwa lefok poka piti. Ngeri ashidi haka sene mwalefu. Minisha bantu pa sene. Usha pf ya ale sansa. Na uishu banangulo kwa def cancer. Ifilo from wila kujele. Mwarecho usha bantu wakaere. Nani fiyo roketu tulande mitengo kulunda mulunde brite. Usha boy wari kwata na motoka. Kule kabalanda kwa bakontoka. Uwa mkamba usha wari banomu. Leko kumpemba usha na unuamu. Wapensi singa mudibati wobo. Wa 1.8 mudibatu wobo. Washuka shendele na bapondo. Wanyafi